Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ladies and gentlemen, in politics, nothing happens out of a mere coincidence. In politics, everything is well planned, well scripted, well executed to achieve a specific objective. In politics, nothing just happens for the sake. Ladies and gentlemen, mapema mwezi huu wa tano ambao tunaelekea kuumaliza ama tumeweza kuumaliza, afisi ya Uhuru Kenyatta iliweza kulia kuteswa na serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza imeweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hawawatesi ama hawatesi afisi ya Uhuru Kenyatta. Mwezi wa tano mwaka 2024, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba serikali imeweza kumnyima retirement benefit. Gazeti la Daily Nation likaweza kuandika jinsi ambavyo unaona hapo: Uhuru starved of cash. Gazeti la Taifa Leo mapema mwezi wa tano wakaweza kuandika kwamba Uhuru alilia marupurupu yake. Kisha Taifa Leo likaweza kueleza kwa kiduchu kwamba Rais mustaafu Uhuru Kenyatta hajawahi pokea mgao wake inavyo ratibiwa kikatiba. Taifa Leo imebaini kuwa kwa muda wa miezi 20, yani tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani, iliyoweza kupita licha ya bunge kuidhinisha zaidi ya shilingi bilioni moja, hajawahi pewa hata shilingi. Very interesting. Uhuru Kenyatta, ladies and gentlemen, aliweza kutueleza kwamba hana afisi ya kuweza kufanyia kazi. Chumba ambacho anatumia kama afisi ni nyumbani kwake upande wa Nairobi, ambapo alikuwa amepania kwamba iweze kukua afisi yake. Akaweza kuomba serikali kwamba iwe ikifacilitate pesa za afisi. Serikali kakataa kwamba afisi ya Uhuru Kenyatta iweze kukua next to State House. Uhuru vile vile aliweza kutueleza kwamba ama aliweza kueleza gazeti la Daily Nation pamoja na Taifa Leo kwamba kipindi ambapo aliweza kuondoka mamlakani, alienda nyumbani na magari mane. But the moment William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, yale magari mane yakachukuliwa. Mpaka wa leo hana magari ya serikali ambayo anatembelea, licha kwamba serikali imeweza kumpa uhuru wa kuweza kumiliki magari mane yeye kama rais mustaafu. Uhuru vile vile aliweza kulia kwamba hajawahi pewa pesa za usafiri kuelekea taifa lolote. Mfano kama ile siku ambayo aliweza kwenda upande wa Kongo akaonekana na ndege ya Uganda, serikali ilikuwa imekataa kumlipia. Uhuru vile vile aliweza kulia kwamba hana wafanyakazi wa kuweza kufanya katika afisi yake na hana pesa za kuweza kuwalipa wale wafanyakazi. But do you know, ladies and gentlemen, tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024, kila ambacho serikali imeweza kusema, serikali imeweza kujitokeza na kuweza kujitetea kisha na kusema kwamba hayo maneno ambayo Uhuru Kenyatta anayasema ni ya uongo mtupu. But ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuuliza swali hivi. Do you think Uhuru Kenyatta can lie the way hii serikali nasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kudanganya kwamba hajawahi pokezwa pesa zozote za marupurupu? Hilo ndilo swali ambalo naomba uweze kunijibu. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 5, msemaji wa serikali mwenye anaitwa Isaac Mwaura aliweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii
mitandao yake ya kijamii. Ukiweza kuelekea kwenye mitandao yake ya kijamii unaweza kuona hizo ujumbe. Akaja akapost maneno ambayo naomba niweza kukusomea, maneno ambayo yanakinzana na ile taarifa ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ametoa. Namba 10 inasema kwamba benefits to the retired president. Bwana Isaac Mura akasema kwamba the government is committed to supporting the office of the retired president and other state officers in accordance to the law. The Kenya Kwanza government family is firmly against weaponization of the state resources. The Presidential Retirement Benefits Act demands the former president receive pensions and other retirement benefits after leaving the office. The Kenya Kwanza government is dedicated to uphold the law and the constitution of the Republic of Kenya, as President Ruto vowed to do. Contrary to some opinions, the government has consistently honored its obligation to retired presidents, vice presidents and former prime minister. Unasikia venye unasema? Eti kwamba licha kwamba Uhuru Kenyatta amekuwa akisema hapa na pale, wao wamekuwa wakifanya jinsi ambavyo katiba inahitaji. Do you think Uhuru Kenyatta can lie, ladies and gentlemen? Okay. Number 12. Bwana Isaac Mwaura akaweza kusema hivi. Kwanza anatuambia kwamba serikali yao inafuata sheria. Wacha niweze kukuuliza hivi, tuende out of the topic. Serikali hii ya Kenya Kwanza imeweza kufuata sheria kipindi ambapo wanawatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti? Mahakama iliweza kukataa serikali isitume maafisa wa polisi kuelekea Haiti, wakavunja sheria. Alafu hapa sasa wanataka kutuambia kwamba unafuata sheria. Isaac Mura akasema hivi, President Uhuru Kenyatta has received a lump sum payment of 48 million equivalent to 1 year's salary for each of the 2 terms he served. Additionally, he receives a monthly pension of 1.6 million and a monthly allowance of 1 million including entertainment allowance 200,000, a monthly house allowance of 300,000, fuel allowance of 200,000 per month, and a monthly allowance of 300,000 for water and electricity, telephone, and other. Number 13, Bwana Isaac Mura akasema kwamba, furthermore, the retired president enjoys a fully furnished and maintained office space of his choice, which is fully furnished and paid by the government. He is entitled to 2 new cars of his choice, replaceable every 3 years, with an engine capacity of 300cc. Additionally, he is entitled to 2 other vehicles with engine capacity to 3,400, also replaceable every 3 years. He was allocated these vehicles on retirement and their replacement will be factored in budget of 2027-2028. In short, Mwaura anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta anadanganya. Anadanganya eti kwamba hajawahi pokea pesa. Anadanganya eti kwamba aliweza kunyanganya magari. Kumbuka kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza kupitia kwa kaze dena, ambaye aliweza kuzungumza kuelekea kwa kituo cha Nation Media. Do you think Uhuru Kenyatta can lie the way William Ruto lies? Wanatuambia kwamba kwa hii miaka yote miwili ambayo imeweza kupita, amekuwa akipokea pesa. Do you think Uhuru Kenyatta can lie? Akaendelea hivi, the third president, His Excellency Uhuru Kenyatta, is by law entitled to 4 vehicles at the expense of the state, whereas the former First Lady, His Excellency Mama Ngina Kenyatta, is entitled to enjoy a half of the benefits of the retired president as spouse to a former head of the state. However, the office of the third president, retired president, His Excellency Uhuru Kenyatta and Mama Ngina Kenyatta, have a total of 12 vehicles.
Uhuru Kenyatta amekuwa akituambia kwamba hana magari. Hapa wanatuambia tu kwamba wameweza kumpea magari. Na nielewa, these vehicles are fully fueled and maintained by the government. The former president has been issued four fuel cards and Her Excellency Mama Ngina Kenyatta has three fuel cards to facilitate fueling of the vehicles. Additionally, the government has facilitated repairs and maintenance of the vehicles attached to the office of the third retired president and the former first lady upon requisition in the 2023-2024 financial year. The office requested service and maintenance for four motor vehicles, all which were approved and facilitated. Ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho haujaweza kugundua hapa. Uhuru Kenyatta mwanaume kamili, rais mstaafu ambaye aliweza kulitumikia taifa la Kenya, hawezi akakaa wazimu kisha aanze kudanganya Kenya kwamba utawala wa Kenya Kwanza umekataa kumpea pesa za kiinua mgongo, umekataa kumpea magari, umekataa kumpea ulinzi, umekataa kumpea afisi. Sasa hivi serikali hii ya Mheshimiwa Ruto ambayo inasema kwamba ni ya uokovu imeweza kujitokeza na kusema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kupewa afisi ambayo anataka. Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta anatuambia kwamba afisi ambayo anamiliki upande wa Nairobi karibu na State House, serikali iliweza kukataa kufacilitate. Na nielewa, ladies and gentlemen, serikali iliweza kukataa kufacilitate. Wanatuambia kwamba Uhuru Kenyatta yuko na magari. Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe anatuambia ana magari. Uhuru Kenyatta anasema kwamba hana wafanyakazi, serikali inasema kwamba wameweza kumpea wafanyakazi. Automatically serikali ya Bwana Ruto inadanganya. Uhuru Kenyatta, mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu, hawezi akadanganya hata siku moja. Kuna kitu kimoja ama kuna vitu vitatu ambavyo hujaweza kugundua hapa, ladies and gentlemen. What is the intention of President Ruto's regime? Kuweza kusema kwamba wameweza kumpea Uhuru Kenyatta retirement money kipindi ambapo Uhuru Kenyatta ameweza kukataa na kulia kwamba hajaweza kupewa hilo. Hicho ndicho tunataka kuweza kukiangazia. Lakini kabla ya hapo, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja mbili tatu, upige subscription. Ukishafanya hivyo, uweze kulike video, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Ladies and gentlemen, tuambie ni ambalo ulipo. Bila kupoteza wakati ni ruhusu tuweze kuingia ndani. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kumshukuru mama Ani Njogu kwa kahawa yako mami umeweza kututumia. Nimeweza kuiona hapa kipindi ambapo tunaendelea kuunda kanda. Mama Ani Njogu, uweze kubarikiwa. So ladies and gentlemen, intention number one ya serikali kuweza kutupilia mbali madai ya Uhuru Kenyatta eti kwamba ameweza kunyimwa retirement benefit kipindi ambapo tunajua kwamba Uhuru Kenyatta hawezi akadanganya. Number one, wanataka kuweza kuambia Wakenya kwamba unaona hii bajeti ya 2024-2025 ambayo tumeweza kuiunda. Hii bajeti ambayo ya Kenya Kwanza imeweza kuunda bajeti kubwa kabisa ambayo haijawahi shuhudiwa hapa nchini. Wanataka kuweza kuambia Wakenya kwamba ile bajeti Uhuru Kenyatta na yeye ana benefit kutoka pale. Waliweza kuorodhesha mpaka Raila Odinga na benefit kutoka pale, Kalonzo Musyoka na benefit kutoka pale. So hakuna haja muendelee kuuliza kwamba hii bajeti ni kubwa. Bajeti yetu imeweza kukua kubwa kwa sababu Uhuru Kenyatta anapata retirement benefit, Raila Odinga anapata retirement benefit, Kalonzo Musyoka anapata retirement benefit. Those are their intentions, or that is their intention. Kuweza kudivert akili ya Wakenya kwamba msiangalie wingi wa bajeti, angalia ile retirement pack ambayo Uhuru Kenyatta anaenjoy. Number two, intention ya serikali
kuweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta anadanganya eti kwamba hajawahi pokea kinua mgongo, kipindi ambapo tunajua kwamba Uhuru Kenyatta aweza kadanganya. Ruto anataka kuweza kuosha jina lake, yani anataka kusafisha jina lake lionekane safi, eti kwamba yeye hamtesi Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo Wakenya wanaendelea kusema kwamba inaonekana kwamba William Ruto ameanza kulipisha kisasi kuelekea kwa Uhuru Kenyatta, kile kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia kwamba hautaweza kusafiri kuelekea Uganda pamoja na mambo mengine, kipindi ambapo alikuwa ni deputy president. So anataka kuweza kusafisha jina lake, aweza kusema kwamba unaona hayo mambo ambayo Uhuru Kenyatta anaongea ni mambo ya ukora. Hayo mambo Uhuru Kenyatta anaongea ni mambo ya ukora, anataka kuweza kuniharibia jina. Hiyo ndiyo intention number 2 ya serikali. Intention number 3, ladies and gentlemen, ya serikali kuweza kujitokeza na kusema kwamba Uhuru Kenyatta anadanganya, kipindi ambapo tunajua kwamba Uhuru Kenyatta hamuna siku ambayo ataweza kudanganya. Serikali hii inataka Uhuru Kenyatta aweze kuonekana kwamba yeye ni mtu mbaya mwenye ataki serikali ambayo iko mamlakani mema iweze kusucceed. Mmeweza kuona hicho kitu, ladies and gentlemen? Serikali inataka waweze kuchora taswira miongoni mwa Wakenya kwamba Uhuru Kenyatta, okay, look, Uhuru Kenyatta ni rais mstaafu, but hatutaki mema tuweze kufuzu, tuweze kustawi, tuweze kuendeleza taifa la Kenya mbele. Hiyo ndio intention yao, kwamba waweze kumfanya Uhuru Kenyatta aweze kuonekana mbaya kwa Wakenya, aweze kuonekana mbaya kwa serikali, kwamba yeye hataki serikali ya Bwana Ruto mema. Wewe kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, ladies and gentlemen, ulisikia kweli rais wa tatu hayati Mwai Kibaki akilalamika hata siku moja? Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, ulisikia Moi akilalamika hata siku moja kweli? Because Uhuru Kenyatta aweza kadanganya, Uhuru Kenyatta alikuwa ni mtu ambaye alikuwa straight, anafanya kazi jinsi ambavyo ilikuwa inahitajika. William Ruto anataka kuweza kumtesa Uhuru Kenyatta ndiposa aweza kumsupport, but Uhuru Kenyatta amekuwa mwerevu, amejitokeza na kuweza kusema kwamba serikali, licha kwamba Wakenya mnalipa tax, serikali ijawe ni pesa zangu. Na serikali imeweza kujitokeza kuweza kujitetea, wakitaka kuweza kuonyesha kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye haridhiki, Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye hataki serikali ya Kenya kwanza mema. Wanataka ama intention zao, wanataka kuweza kudivert akili ya Wakenya kwamba hii bajeti kubwa ambayo tumeweza kuunda, hata Uhuru Kenyatta ana benefit kutoka mule ndani. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. Naomba niweze kupata wazo lako. Je, wewe unahisi kwamba Uhuru Kenyatta ataweza kama mjinga aweze kudanganya kuelekea kwa wanahabari kwamba tangia alipoweza kuondoka mamlakani hajawahi pewa retirement benefit, hajawahi pewa magari, hana walinzi, hana wafanyakazi, serikali imemnyima usafiri kuelekea rubaa za kimataifa? Uko sure kweli Uhuru Kenyatta anaweza kadanganya? Between Uhuru Kenyatta na William Ruto, nani anadanganya? Naomba niweze kupata wazo lako la maoni, na rejea na mengi tena zaidi.